Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Dr. Cornell Living ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kibondo. Ugeni huu kutoka wizarani na ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, lakini pia na wajumbe kutoka RHMT Kigoma, nimeupokea kwa furaha sana. Na kwa nini nimeupokea kwa furaha sana? Kama tunavyojua, wakati tunatekeleza ujenzi wa miradi hii, ndio kuna watu ambao walikwenda kufundishwa kwa ajili ya kuendesha huduma kwenye jengo hili, na walivyotoka walikuja kuanzisha huduma hiyo, lakini hakuwa na utaratibu ambao uliwekwa, kwa maana kwamba kuja kutufundisha pengine namna ya mpangilio wa jengo utakavyokuwa, ikiwa ni pamoja na vifaa hivi vilivyoletwa. Kwa hiyo tuliendesha huduma lakini bila mpangilio mzuri. Kupitia ugeni huu wameweza kutuelekeza namna nzuri ya kupanga vifaa vyetu kwenye jengo hili, lakini pia namna nzuri ya kuendesha huduma, ikiwa ni pamoja na flow nzima ya wateja wanaokuja kupata huduma. Mbali na hayo, kuna mafunzo ambayo yamefanyika na mengi yakiwa yamejikita kwenye matumizi sahihi ya vifaa hivi ambavyo vinapatikana katika jengo letu la dharura. Lakini pia kwenye huu ujio wameweza kufufua vifaa ambavyo tulikuwa hata hatuvitumii, kwa mfano ventilator machines, lakini pamoja na defibrillator machines. Kupitia ugeni huu wameweza kutufundisha vizuri namna nzuri ya kutumia hivyo vifaa ambavyo vina umuhimu mkubwa sana, ikiwa ni pamoja na kupunguza vile vifo vinavyotokana na magonjwa ya kawaida, lakini pamoja na ajali. Kunaomba utaratibu huu uwe ni mara kwa mara, hata ikiwezekana ndani ya robo au hata mara mbili kwa mwaka wanakuja kutufundisha. So kama tunavyojua, tunazidi kupokea watumishi wapya, serikali imekuwa ikileta watumishi wapya. Kwa hiyo tuna umuhimu wa kuwa wanakuja wanatu-update ili kutoa ile huduma ambayo inakuwa ni bora na inayokubalika kimataifa na kitaifa. Kwa majina anaitwa Dr. Ezra Mtiba Marwa, ni daktari general practitioner hospitali ya wilaya ya Kibondo. Pia anafanya kazi kitengo cha emergency, jengo la emergency ambalo tulianza kulitumia tangu 2023 ambalo lilijengwa na serikali. Tukiwa tunatoa huduma ya mahututi kwa wagonjwa wanaokuja wakihitaji huduma zile za emergency. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kutujengea jengo, kwa limetusaidia kupunguza vifo vya wagonjwa wanaokuja hospitali ya wilaya wakiwa mahututi, na pia wale wanapata ajali za pikipiki na magari. Kwa hiyo pia tumepata ugeni mwingine kutoka Wizara ya Afya ambao unafanya zile usimamizi shirikishi kwa hivi vitengo vya emergency. Pia wametupa mafunzo na update mpya ambazo zinahusiana na utoaji huduma za dharura kwa wagonjwa, ambazo tumekaa nao kwa muda wa siku 3. Wametupa mafunzo kama refresher course, kwa hiyo tumepokea, tunashukuru sana, tutafanyia kazi. Na sehemu ambayo tulikuwa tumesahau, pia tumepata mafunzo mapya ambayo kidogo tulikuwa tujapata update. Kwa hiyo tunashukuru, tutaendelea kutoa huduma kwa wagonjwa hospitali yetu ya wilaya kwa ufanisi zaidi. Tunashukuru sana serikali, pia tunaomba serikali endelee kutupa support kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa majina naitwa Lazaro Ladislas Myobela, ni afisa muuguzi kitengo cha maafa na dharura. Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.